kiongozi bora sana wa taifa hili. Pamoja na zile misukosuko yote anayopata, misukosuko ya hapa na pale, iko siku moja sauti ya Mungu imelia, iko siku moja Ole Sabaya atakuja kuwa chombo cha maana sana kwenye taifa hili. Pamoja na misukosuko yote alionayo, pamoja na misike mishike na makwazo ya hapa na pale, na waambieni Ole Sabaya atakuja kuwa mtu wa maana sana. Na siku ile atakapopewa uongozi tena, mtaona atakapoinyoosha ile idara atakayopewa. Ni mtu wa maana. Katika ulimwengu wa roho, nyota ya yule Bwana inang'aa na inawaka sana. Nikwambie Ole Sabaya, popote ulipo, vumilia, iko siku haya yatapotea yote, na yakipotea utakuja kuwa mtu wa maana kwenye hili taifa katika jina la Yesu. Amen. Hayo sio maombi, ni sauti ya Mungu imelia. Iko siku, pamoja na misukosuko, iko siku Ole Sabaya atakuja kuwa chombo cha maana sana. Amen.